la mwisho lilikuwa ni kabla ya Yohane Mbatizaji kulikoko ubatizo, na nilisema ndio, kwa sababu neno ubatizo kwa lugha ile asili yake ya neno baptizo, manake ni lugha ya Kiyunani, Kigiriki. Baptizo manake kuosha, kunawa, kuoga, baptizo. Kwa hiyo walikuwa na ibada hizi hasa kwa ajili ya ibada, ndio zinaitwa ubatizo. Maana Wayahudi kama tunavyojua hawawezi kula bila kunawa, na hata kuingia hekaluni, tukumbuka picha ya hekalu, pale nje wa hekalu kulikuweko na visima viwili au mabwawa mawili madogo ambapo walinawa miguu na mikono kabla ya kuingia hekaluni, kama wenzetu Waislamu wanachukua haya kutoka ibada za zamani za Kiyahudi. Na hii kutawaza manake ndio hiyo ubatizo kwao. Lakini ubatizo wa aina hiyo sio permanent, ulikuwa ni kama tunavyo nawa na kuoga mara kwa mara. Kwa hiyo niliwaambia Waeseni, wale wa Eseni ni wale waliokaa kule Qumran, kule bondeni ziwa la lilokuwa ambalo tunaitwa Dead Sea. Kulikoko Waeseni walikaa sehemu hiyo, na tunajua Waeseni ni watu ambao walijitenga na maisha ya kawaida, ni kama watawa wa kwanza, wakaenda kuishi kwenye jangwa huko karibu na ziwa tunaita bahari ya damu, Dead Sea, au bahari ya inaitwaje Kiswahili? The Dead Sea. Kiswahili inaitwaje tena? Bahari ya hapana, haitwi. Kuna jina lake, sasa nisijui imetokaje. Basi nitakumbuka tu. Kuna bahari, kuna neno lake Kiswahili rasmi. Sasa bahari hiyo ni ile ya chumvi. Inaitwa bahari ya chumvi. Ndio, bahari ya chumvi. Kwa sababu inaitwa ni Dead Sea kwa sababu hakuna kiumbe kinachoishi pale. Haiwezekani kuishi pale kwa sababu ya chumvi. Hata huwezi kuona hata ndege hatui pale. Hata samaki, hata bakteria hamna. Ile chumvi inaua kila kitu na linakuwa kama uji tokana na uzito wa chumvi. Na unajua ni the deepest lake, yani hilo ndio ziwa lililo chini katika usawa wa bahari, lililo chini ya bahari kuliko maziwa mengine, likifuatwa na ziwa Tanganyika, the second under the sea level. Kwa hiyo bahari maji yake hayaruhusu uhai, ndio maana inaitwa Dead Sea, bahari ya chumvi. Na Waeseni walienda kujenga makao yao sehemu ile kwa sababu walitaka kujisikia wenyewe wametengwa, wamejitenga kabisa. Na sehemu hiyo ukienda huko, historia yake kubwa ni utakuta kuna madimbwi hayo yalikuwa wamechimba, wanajaza maji kwa ajili ya kutawaza. Na wale walitawaza, wakitoka nje wanatawaza, wakiingia ndani wanatawaza, every time and again. Kwa hiyo ilikuwa ndio, na hii inaitwa baptizo. Na ndio maana kulikuwa na nadharia kwamba labda hata Yohane Mbatizaji alilelewa na Waeseni. Hao Waeseni waliokaa kule ni wale waliokataa mali ya dunia, walikuwa wamejikita katika kungoja ujio wa Bwana, wakijitayarisha kama maaskari wa Masia anayekuja. Na Masia walimfikiria ni kwamba atakuja kama askari jemadari ambaye atakuja na majeshi yake kuangamiza majeshi ya shetani, na wao walikuwa wanajiandaa kujiunga na jeshi la Kristo, yani la yule mpako wa Mungu Masia atakayekuja. Kwa hiyo hawa tunawaita ni eschatological group essence. Sasa hawa walikuwa na ubatizo
neno hili was common, kutawaza. Kwa hiyo nilieleza wakati Jumapili iliyopita kwamba wazo la kunawa na kutawaza lilikuwepo kabla, na hilo alilokuwa anafanya Yohane halikuwa tofauti sana na yayo aliyokuwa anafanya kabla yake, lakini la kwake lilikuwa na kipengele cha pekee cha toba. Sio kujitayarisha tu kwa ujio wa Mwokozi walivyounganika, lakini pia wazo la toba. Kwa hiyo ubatizo wa Yohane ulikuwa ni kama ishara ya kwamba umetubu, sio ya kuondoa dhambi. Ubatizo wa Yohane haukuwa ubatizo wa kuondoa dhambi, ulikuwa ubatizo wa kukiri na kujuta dhambi, kwa mimi ni mkosefu, na kuonyesha kwamba kweli umejitambua kwamba ni mkosefu, unajibwaga kwenye maji. Basi hiyo ndio ilikuwa. Sasa wakati wa Yesu, Yohane alichukua zoezi hilo sasa kuliweka public kwa watu wote, sio watu wa grupu fulani tu. Yeyote anayetambua kwamba amejitambua kwamba ni mkosefu na anajuta na anakiri kwamba yeye ni mkosefu na anahitaji huruma ya Mungu, aende kwenye mto Yordani na kuzamishwa mle. Akitoka humo, mtu ukishakiri kwamba wewe ni mkosefu, utajitahidi kushika yaliyo sawa, yaliyo haki. So he was telling those who came, wewe maaskari walimuuliza tufanye nini? Akawaambia mtende haki. Mahakimu, tende haki. Nyinyi mnatoza ushuru, mtende haki, msidai zaidi. Kwa hiyo alikuwa na sasa tufanye nini ili tuokoke? Lakini Yohane ujumbe wake ulikuwa ni mwisho, ni hukumu inakuja, sio tena kuondolewa dhambi, ni kuhukumiwa. Ni tofauti. Sasa swali la tatu linaloendana na aliuliza kwamba tunaambiwa wanafunzi wa Yohane walimuona Yesu akiwa anabatiza watu, wakamwarifu Yohane kwamba yule mtu uliyemshuhudia, tazama anabatiza huko ng'ambo. Na sasa anauliza swali, je, Yesu alikuwa anawabatiza watu ubatizo wa aina gani? Alitumia formula gani? Nikasema hivi, pengine Yesu alibatiza kweli, lakini alibatiza ubatizo kama wa Yohane, kuwatambulisha kwamba watu wajitambue ni wakosefu, wakiri, watubu. Lakini sio sakramenti eti formula gani, sio ubatizo wa kwa mpa jina. Hii ni ridiculous. Atabatizaje na hajafufuka? Hakuna Roho Mtakatifu bado hajashuka. Kwa hiyo sio ubatizo wa Kikristo. Huu ni ubatizo wa Yohane, ule ubatizo wa kukiri dhambi, wa kutubu, wa kusikitikia dhambi na kuamua kujirekebisha kimaisha, na si ubatizo wa kuondoa dhambi ya asili. Huu ni ubatizo uliokuja na alioagiza Yesu baada ya kufufuka. Kabla ya kupaa aliwaagiza, nendeni mkabatize watu, Yohane 28:19. Kwa hiyo tukumbuke, usiulize tena formula ni inatokana, Yesu mwenyewe alitamka, mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, lakini sio ule ubatizo wa Yohane. Pana, hakuna formula. It's not a sacramental baptism. Na pia hawakupewa majina fulani na kubatiza. Hapana, hakuna formula hiyo. Hao walibatizwa kwa ubatizo wa toba. Sasa pia Yesu kwa nini alibatiza?
ridiculous. Yesu alibatiza labda, nasema labda, kwa sababu watu wengi walizidi, walikuja wengi, na sehemu aliyokuwepo ilikuwa na maji mengi, na yeye alikuwa anataka kuthibitisha kwamba ubatizo wa Yohane ulikuwa halali. Ana endorse, tunaita you endorse, unahalalisha ubatizo wa Yohane. Anataka kusema yes, Yohane alichofanya ni sawa, na mimi namsaidia kufanya kazi hiyo. Na nadhani hata wafuasi wa Yohane kama waliokuwepo, tunawasikia wafuasi wake wanatajwa katika Injili ya Yohane sura ya 1, ya 2. Hawa walikuwa wanabatiza bila shaka, walikuwa wanamsaidia Yohane. Watu wakuja wengi, wanakamata wanashusha kwenye maji bila formula. What kind of formula is that? No. Umetubu, mimi nimefikiria, ukasema nimekuja, naamini na akiri kwamba mimi ni mkosefu, najuta kwamba nimefanya mabaya, naomba msamaha kwa watu wangu. Unajitumbukiza na wale wanakusaidia na kukuvuta nje. Labda ulikuwa na joho lile ambalo walikuwa natembea, ambalo lilikuwa pia ni blanketi la kulala, la kulalia chumbani usiku. Wanamsaidia kulivua, ilikuwa zito kidogo. Sasa kuna assistants like that. Jesus was doing the same ili kuthibitisha na kuhalalisha ubatizo wa Yohana. Lakini pia kulikuweko watu hapa katika baadhi, kulikuweko malumbano kati ya wafuasi wa Yohane na wafuasi wa Yesu. Tujue kwamba wafuasi wa Yesu waliendelea kuwepo mpaka karne ya 2, ya 3. Sio kwamba wote walikubali kwamba Yesu ndiye ni mkubwa kuliko Yohane. Kati ya wanafunzi wa Yohane kuna wengine waling'ang'ania kwamba Yohane ndiye mkubwa, na waliendelea kuwepo mpaka hata baada ya kifo cha kina Petro. Kulikuwa vikundi hivi viwili vilikuwa vina malumbano kiasi fulani, na kwa hiyo wengine walidai sisi ndio superior, sisi ndio halisia, na yule anayekuja sio Yesu, ni Yohane. Yohane ni mkubwa kuliko Yesu. Watu wengine wakati wa Matendo ya Mitume walikuwa bado wanalumbana hilo, na kwa hiyo wengine walikuwa wanatumia hiki kigezo kwamba Yesu alibatiza, wakionyesha kwamba hata Yesu mwenyewe alikubali kwamba Yohane ni superior. Naambia ana mpaka yeye amebatiza pia, kwa hiyo Yohane ndio mwanzilishi. Lakini baadaye makundi haya yalikufa, yaliisha. Baada ya generation ya kizazi cha pili cha Wakristo, malumbano hayo yaliisha na wafuasi wa Yohane wakakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, na Yohane ni mtume au ni nabii aliyetumwa kuthibitisha hilo kwamba Yesu ndio Kristo. Hapa anauliza swali lingine, aliwabatiza na wafuasi wake wote pamoja na mama yake Bikira Maria. Sasa hapa huyu anawazo kwamba ubatizo huu ni ule ubatizo wa Kikristo. Hapana, mimi naomba ieleweke. Wafuasi wa Yesu walikuja kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu wenyewe, na si yule anayebatiza kwa moto na maji. Tunaambiwa na Yohane ile sura ya 1 wa kitabu cha Injili ya Yohane, sura ya 1 kama ya nafikiri ni 25-26, anatuambia kwamba yeye ni naye kuja ndiye atakayebatiza kwa maji na moto. Na maji na moto ni ubatizo pamoja na Roho Mtakatifu ndio moto, na ndio ubatizo wa kuondoa dhambi ule, kwa kuwa yeye ni mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu. Sasa kwa hiyo Yesu akubatiza wafuasi wake, please,
tuelewe hakufanya ubatizo wafuasi wake. Kama waliweza kubatizwa kwa ubatizo wa Yohane ni inawezekana, lakini hatuna uthibitisho. Najua tunaweza kutunga mambo na kufikiria sisi tunajiongeza, lakini usijiongeze kinyume cha maandiko au ukaongeza neno kwenye maandiko. Nimekatazwa na Yohane mwenyewe katika kitabu cha Ufunuo, usiongeze nukta au hata koma. Kwa hiyo sisi hatuongezi, tunaweza kusema tu inawezekana hao wafuasi walibatizwa na Yohane, sio Yesu. Walikuwa hawajakutana na Yesu, walikutana naye katika, tunasikia katika Injili ya Yohane walikutana, mbona walikuwa namfuata na yeye. Yohane alipoambia tazama yule ndio mwana kondoo, mfuateni yeye, hapo ndio wakafunguka kichwa. Mimi ni sauti tu inayolia jikani. Na wamemhoji mara kadhaa, wewe ni nani? Tuambie, mbona unatutesa? Akasema mimi sio yeye. Yeye yuko hapa lakini mtambui. Ndiye anayebatiza kwa Roho na moto. Sasa ndugu zangu, Yesu akubatiza wafuasi wake. Wafuasi wake wamekuja kubatizwa wakati wa kushuka Pentecost. Ile mwanga ule. Yesu ameshamaliza ukombozi, manake the descent, yani kushuka kwa Roho Mtakatifu ni amefinish, tunaita pleroma, is the complete, and ndio amefunga matendo ya wokovu kwa kushuka kwa Roho Mtakatifu, na ndio kanuni ya imani yetu. Yes. Ukombozi kamili unamalizika, na anamaliza kazi ya anasema yametimia. Na kutimia kwake katika Yohane hakuna, tunasoma katika Injili ya Yohane hakuna Pentekoste. Pentekoste inafanyika pale pale wakati anakufa, anatoa roho yake, na anapokuja kuwaona baada ya ufufuko anawavuvia. Kwa hiyo ni tofauti na injili nyingine, na kwa hiyo ukamilifu wa kazi ya ukombozi ni Pentecost. It closes the salvation event, yani tukio la ukombozi nakamilika katika kushuka kwa Roho Mtakatifu na ufunuo wa Utatu Mtakatifu nakamilika, na ndipo wafuasi baada ya kubatizwa na ule moto wa Roho wanatoka, hakuna tena hofu. Na hilo ni muujiza pia. Kwa hiyo tusidhani kwamba Yesu aliwabatiza wakina Petro na pana. Hakuchukua maji na kwenda kuwabatiza kule mtoni, pana. Kwani Mathayo alibatizwa lini? Mathayo aliitwa baadaye, Mathayo sura ya 5 nafikiri. Aliitwa lini? Yeye alikuwa mtoza ushuru, anadai samaki walipo shingapi na nini. Hakuwa na uhusiano na Yohane Mbatizaji, na baadhi wengine walikuwa hawana uhusiano kabisa. Na hata nafikiri sijui baadhi wachache tu kama 4 5 walikuwa na uhusiano na Yohane Mbatizaji. Lakini pia hata hao hawasemi kama walibatizwa na Yesu. Yesu hakubatiza hata mmoja. Na mbaya zaidi ni kumweka mama abatizwe. Mama hakubatizwa. Alibatizwa pamoja na mitume, akishushua Roho Mtakatifu, alipokea pia Roho Mtakatifu. Na ubatizo wake ni tofauti kwa sababu huyu mama hakuwa na dhambi ya asili. Najua tunabatizwa ili kuondoa ile dhambi ya asili, na sio tusamuingize mama huyo katika ubatizo wetu. Yeye ni kiumbe kilichoumbwa tofauti kabisa. Hakuwa na dhambi ya asili, alikingiwa kutoka kutungwa mimba kwa mama yake Ana. Kwa hiyo ni tofauti sana kiumbe hiki. Alishatayarishwa toka kabla ya kuumba ulimwengu. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo. Tusiweke hapo. Kwa hiyo Bikira Maria hakubatizwa na maji. Alibatizwa na Roho, moto.
pamoja na mitume. Yeye kwa kufunua fumbo zima ndio alishiriki hilo, kwa sababu Bikira Maria ni tunda la kanisa pia. Asingekingiwa dhambi asili bila Yesu, jue hiyo. Kwa hiyo amekombolewa na Yesu pia. Naeleweka hiyo, sio? Watu wamekaa kimya. Weke wazi hiyo, mwelewe. Bikira Maria amekombolewa pia, kwa sababu alikingiwa dhambi ya asili tu, kwa sababu atakuja kumchukua mimba Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ametayarisha makao yake mwenyewe, akaondoa dhambi. Kwa hiyo amemkomboa huyu mama asiwe na dhambi. Amemkomboa huyu mama asiwe na dhambi kwa sababu anataka akae kwake. Inaeleweka? How haieleweki? What is the wrong? It's clear. Maana watu wanashangaa. Yesu, Maria amekombolewa kwa kukubali kumbeba mimba Mwokozi, na Mwokozi alitayarisha makao yake mwenyewe. She wouldn't be without sin without this mission. Kama angekuwa na hiyo mission, yani kazi hiyo ya kubeba mimba, kumbeba huyu mtoto, angekuwa watu kama sisi tu, lakini alitayarishwa kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hiyo alikingiwa. Kukingiwa maana kukombolewa. Alikingiwa dhambi ile, asipatwe dhambi hiyo, kwa sababu ni makao ya mwana wa Mungu. So she was set free, ndio kukombolewa. She was set free of the original sin in order to carry the Son of God in her womb. You. Kwa hiyo utakuta siku zote za Maria, na nadhani watu wenye uelewa, siku zote za Maria Yesu anatangulia. Au hamjasoma? Nenda kaangalie kupalizwa, kufanya nini. Amepalizwa, sio amepaa. Yani it's always passive. She is not active. Kwa hiyo kila kitu amefanyiwa kwa sababu ya Kristo. Whatever she has, whatever dignity she may possess, sifa yote, hadhi yoyote alionayo ni kwa sababu ya mkombozi. Sio? So she is what she is because of her son Jesus Christ, and is the cause of her dignity, of her veneration, or whatever. Amekingiwa, amepalizwa, nini? Sifa gani? Ni malkia, ni mama wa Mungu. All those titles, hizi sifa zote lazima zirelate na Yesu. Kwa hiyo hata kwake kukingiwa dhambi asili, kuwa mama wa Kristo, kuwa mama wa Mungu, kupalizwa, kuwa malkia wa malaika na nini, all those titles ni kwa sababu ya Yesu. Otherwise she would even be like my mother also. But mama yangu hakunizaa, mimi sio kitu. Shauri yake. Hapo leo ni uamuzi wa Mungu. Ndio hayo. Kwa hiyo tuseme tu wazi kwamba Yesu hakumbatiza Maria kwa ubatizo tunaouelewa sisi. Tukienda swali lingine, je, kuna sehemu kwenye maandiko matakatifu wameonyesha ubatizo unaondoa dhambi ya asili? Kama hakuna, fundisho hili liliingizwaje na mababa wa kanisa? Jamani, mtu ambaye wa kwanza swali hili kuhusu ubatizo na dhambi ya asili, uhusiano. Mtu ambaye anaandika juu ya maswala ya dhambi ya asili licha ubatizo baadaye, that's the ni hatua ya pili. Anaongelea katika maandiko matakatifu yapo, na anaongea juu ya dhambi ya asili, ingawa hatumii neno original sin. Hatumii neno hilo. Hilo neno limetoka na Mtakatifu Agustino.
or the name, hiyo technical term, the original sin, ni Mtakatifu Agustino amekuja kulitumia, lakini anatumia hilo akiangalia maneno anayoandika Paulo. Paulo katika barua yake kwa Warumi ndiye analeta wazo la original sin, yaani dhambi ya asili ya kwanza, na hapa anafanya kitu tunaita Adamic Christology. Wale ambao wanasoma vitabu nimeandika huko, wengine hawataki kusoma, kwenda kwenye internet ya upumbavu wao, lakini yes, they will never know it. The Adamic Christology ni katika Paulo sura ya 5 mpaka ya 8 anafanya hiyo. Yaani Paulo ameweka bayana kabisa, ana compare Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, Eva wa kwanza na Eva wa pili. Anaweka hivi, yule wa kwanza alileta kifo, dhambi na kifo. Yule wa pili ameleta neema na maisha na uhai, uzima. Kwa hiyo anafanya aina fulani ya parallelism, yani anaweka sambamba hawa wawili, Adamu wa kwanza na wa pili. Dhambi na neema zinafanya nini? Maovu ya dhambi ni kifo, faida au kutoka uzima unaoleo, neema inaleta uzima, sio kifo. Anafanya hiyo ulinganisho huo ili kuonyesha kwamba mtu yule wa kwanza, sisi kabla ya Yesu na bila Yesu tutabaki katika kifo, na aliyeanzisha hiyo kufa kwetu na dhambi yetu ni Adamu wa kwanza kule Eden. Pale ndio balaa imeanza tunaposoma sura ya 3 kitabu cha Mwanzo. Lakini tunapokuja kwa Yesu katika kifo, ufufuko, yeye ametuletea uzima kwa kufa kwake. Yule alitafuta maisha kwa kula tunda lile apate, haikuweza tena kwenda sawa sawa. Huyu amekubali kutoa uzima ili apate uzima kwa wote. Kwa hiyo wote wawili wanalinganishwa hiyo, na ndio tunaita Adamic Christology. Na Paulo ni very clear. Uanze sura ya 5 usome yote mpaka ya 8, utaona jinsi anavyolinganisha. Na hapo Agustino alipokuja kusoma Paulo kwa Warumi, barua kwa Warumi, utaona amekuja akasema hiyo sasa yule aliyesababisha kule kuanguka kwetu na hali tuliozaliwa nayo, wazao wake wamezaliwa na hiyo hali ya yule Adamu wa kwanza. Kwa hiyo yule wa kwanza ndio original sin tunayozaliwa nayo, because we inherited this from our foreparents, manake wale wa kwanza ya Adam. Kwa hiyo we are Adams, but then we are transformed into Christs, plural Christs. We become Christs kwa kupata neema tunapobatizwa. So Paulo amefanya hiyo, na mtu asiseme haipo kwenye Biblia. No, ipo. Paulo is very strong on that. Na tujue Paulo ameandika kabla ya Injili. Kwa wale ambao wanajua hii kronolojia hiyo, ameandika kabla ya Injili hazijaandikwa. Kwa hiyo Paulo is actually the original writer kuandika juu ya dhambi ya asili na imetokaje, na hali mpya ya binadamu mpya katika Kristo ikoje. Yule binadamu aliyezaliwa kwa Adamu yukoje, binadamu wa dhambi mwenye ile dhambi ya asili, na binadamu mpya tunaitwa kwenye maisha mapya, mtu ambaye amempokea Kristo, maisha yake yakoje. Kwa hiyo Paulo is very clear on that, na tusoma hiyo, nimesema hiyo sura ya 5, ya 6, yote hii ya 7, ya 8 is talking about that. Kwa hiyo kuna sio kama mababa wa kanisa hasa Agustino kwamba alianzisha tu. No, he was reading, alikuwa anasoma na kutafakari maneno haya yanaandikwa na Paulo, hasa sura ya 5, akianza sura ya 5 aya ya 18, sura ya 6 aya ya 3 mpaka 14 mpaka 22, anaandika sura ya 7 aya ya 15 na kuendelea,
anaongea sura ya 8 aya ya kwanza mpaka 17, yote Paulo anaeleza hayo mambo. Kwa hiyo ni uzuri kwamba tuna wazo hilo la dhambi ya asili, ingawa hawakutumia ile expression as I say as a technical term, original sin ambayo tunatumia. Hakutumia, you don't find that in Paul, but the concept is there. Nadhani nimeeleweka. Kwa wale wanaokwenda kufanya mtihani wa comprehensive shemasi hawa, muwe na makini hayo mnayoyasema hapa, sio ya kuweka hapa na kutokeza kule. Shauri yenu kabisa. Kwa hiyo hii imeeleweka. Sasa Yohane, kuna swali ambalo limeendelea lingine. Nazungumzia Yohane wa kwanza, yani waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 8. Anauliza, ndugu yangu aliandika maswali haya, nampongeza sana, ni mtu makini anayesoma kwa hatua na msikivu kweli, anachambua mambo, naonyesha ni mtu msomi, anasoma kweli Biblia kwa makini. Namshukuru sana. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 8 anasema, imeandikwa, nikisoma huko anasema, kwa maana wapo watatu washuhudiao mbinguni, roho na maji na damu. Naomba kufahamu maana yake. Tukienda kusoma hapo waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya 8, ndio anapata hilo swali. Na kwa kweli ni swali ambalo nimejiuliza sana, hata mimi nimejaribu kuelewa before, kama miaka kadhaa nilipokuwa hata nikiwa seminari pia nijiuliza what does maneno haya na maana gani. Kisoma hapa, naomba mmoja asome Biblia hiyo kama mnayo, wengine hawaji nayo, lakini sasa utafanyaje? Tukisoma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya 8. Yeah. Ndio. Umesemaje hiyo? Unasoma kitu gani? Yohane, waraka wa kwanza umetoa kwenye sura ya 5 aya ya 8. Aya ya 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao, mbingu, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha 9, kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanaye. Asante, inatosha hapo, kwa sababu mimi nilikuwa na swali lake lilikuwa ni upande wa pili wa hiyo aya ya umeanzia aya ya 7, sio 8 9. Sasa yeye alikuwa anauliza hii ya 8. Sasa hapa hiyo sehemu moja haipo kwenye injili nyingine, kwenye maandiko mengine tunaita ni gloss. Katika mtu aliweka pembeni unajua, katika Biblia imetoka mbali sana, tusione tunachukulia tu poa hivi. Ni kitabu ambacho kina karne na karne na imefanyiwa kazi na wataalamu miaka 1000 2000. Sasa katika Biblia nyingine hiyo aya unayosema ya 8 haipo, imeachwa, inachukulia hii ya pili ya 9, aya 9. Na tunaita ni gloss kwa sababu kuna mtu huwa wale tunaita wanaonakili, copies, wanaokopi. Najua ilikuwa kazi, wale scribes wanachukua stilo, manake plume kwa Kifaransa, walikuwa wale waandishi wanakaa wanakopi kila kitu by hand.
na copies wanakuweza kukaa na kopi herufi moja inaweza kuchukua nusu saa kuandika alif tu, nusu saa. Kwa hiyo anaandika, anachoka, mwishoni anaandika pembeni, I will continue here from anaandika maneno yake, commentary zake hapa pembeni kwenye mstari wa pembeni. Sasa hizo baadaye katika hiyo ni yule aliyekopi mara ya kwanza, anaandika mambo yake ya kujikumbusha hapa pembeni katika margin, anaandika pale. Haya, anasema hii roho ni nini, anafikiria, anaandika pembeni pale. Yule anayekuja kukopi baada ya miaka 100, sisi hatuzungumzi miaka 5, sababu sisi tuna maindi yetu ni vitu vya kesho haraka. Tunazungumzia mtu anayekuja kukopi mwaka 1000, hiyo ni mwaka 2026, anakuja 2126 anakopi ile imekuwa shida kupatikana. Wakati ule zilikuwa kopi labda 3 tu, na kanisa limepanuka, limefika Ugiriki, limefika Abisinia, limefika Roma, limefika Spain, limefika Uingereza. Sasa watafanyaje? So there are copies. Hakuweko mashine ya kurudufu, inaitwaje ile zamani ilikuwa gaseous, na ile ilikuwa inachafuka na wino. Mimi nimefanya kazi sana kazi hii ya kurudufu. Tunaona modern sana hiki lakini sasa ikaja kompyuta, na watu wa kwanza kutumia kompyuta, hata mimi nilishiriki mwaka 85 mara ya kwanza kutumia kompyuta. Wengine hawalikuwa bado kuona kompyuta inagoma pale, inakaa kama dakika 5, afu napata tena akili, narudi tena kabisa. Kumbe nyinyi tena. Nakumbuka nilikuwa na Askofu Ruwaichi wakati anafanya thesis yake, akaleta hiyo. Sasa ngambia, sasa hii tutafanya anaingiza pale na kwa katikati memory imekwisha, afu inakaa kama dakika 2-3, inaendelea tena inarudi. Kama wengine tulitumia typewriter sana, mimi nilijifunza typewriter kitaalamu kabisa zamani. Sasa maisha ya sasa hivi tayari haikuwa hivyo. Sasa wale just hapa ni modern times, we call them modern times from the 1980s, wakati kompyuta imeanza kuwa popular. Otherwise ilikuwepo zamani kwa military na nini, hata Marekani huko na special spy zones, lakini kwa popular ni miaka 80 tu, hivi karibuni ndio ikaanza kutumika kompyuta. Na wengine wetu ni sisi ndio tulianza kutumia kompyuta wa kwanza actually. Tunaelewa ilikuwaje. Napata si wengine waliosoma hapo wanajua kuna flop disk ile ilikuwa pana namna hii inakuwa na kilobyte, ni byte 2. Sasa byte utaweka nini bure? Sasa hivi tunachukua terabyte. Ana tuache tu. Sasa yule anayeandika ile anachukua miaka mingi, na kanisa linapanuka, so they will need more copies of the Bible, of the letters. So they needed quite a number of scribes, watu walio na utaalamu wa kuandika. Na everybody, sio kila mmoja aliweza kuandika, ilikuwa inasomewa. Na nimeshaeleza hapa, only the rich kings could afford to have scribes na kuwa na hizi manuscripts. Kwa hiyo walienda kutafuta ile original, haipo. Sasa wanachukua yule aliyekopi, akaweka huko vitu vyake, na wao wakaendeleza vile vitu, badala ya kuweka kwenye margin wakaingiza kwenye text yenyewe, na hiyo ndio tunaita gloss. Sasa hizi sehemu fulani katika Biblia utakuta hakuna mstari. Sijui kama mmeona, wengine wamesoma kwa makini, utakuta kwenye Biblia kuna verse ambayo haina maneno. Hayo kwa gloss. Sasa
katika maneno hii unasema umesoma huko ni mojawapo ya gloss katika mojawapo. Sasa swali anauliza huu ndugu yangu ni kwamba nazungumzia mashahidi, ushuhuda wa Roho utokao mbinguni. Shuhuda umesema shuhudiao mbinguni, wanaoshuhudia mbinguni, yani not human witness, sio ushuhuda wa duniani, ushuhuda wa mbinguni. Roho na maji na damu, ana maana gani? Anauliza, hebu fafanua maana yake. Of course kama tunavyojua kwenye kama unatoa ushuhuda wa kitu kwamba ni kweli, hata mahakamani naeleza ukweli, na kwa hiyo unatoa witness, unatoa ushuhuda kwamba hiki inachosema ni kweli, hata fulani anajua fulani. Hapa anasema watatu. Roho, tumemsikia Roho Mtakatifu kwa sauti ya Baba anaongea pale Yordani. Yes, sauti inaeleza. Katika maisha ya Yohane hapa duniani, Roho alimshukia Yesu, akakaa begani mwake kwa umbo la hua, na baadaye pia atamshukia kwenye Pentekoste. Kwa hiyo Roho anahusika katika ushuhuda wa kumshuhudia Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Hiyo ni shuhuda wa kwanza, Roho. Na tena ndio kwanza ameanza activity katika safari ya utume wa Yesu. Roho anamshukia na kukaa begani mwake to stay with him. Kwa hiyo ni Roho, na hapa ni Roho Mtakatifu kwa ufupi. Maji, ubatizo wake, Yesu alibatizwa akiconfirm kwamba ni yule aliyekuwa anatarajiwa, na mshuhuda wa hayo ubatizo wa maji ni ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Kazi ya Yohane Mbatizaji ilikuwa ni kazi ya kumshuhudia Kristo, sio yeye mwenyewe. Anatimiza wajibu aliopewa kwa kumshuhudia pale, na ile tukio la pale ubatizo wa Yesu pale lote lilikuwa ni Yohane Mbatizaji. Ile tukio la Yesu mwenyewe anakwenda anabatiza na nini, kwamba wanajiandaa kwa kuja Masiha. Hapa tunatumia neno mwana wa Mungu, lakini the title was the Masiha, Christos. Walikuwa wanajiandaa kumpokea Kristo anayekuja. Na ndio maana maswali yamekuja mengi sana, uliza wewe ndio yeye, wewe ndio Kristo, maswali hayo. Shuhuda Yohana anasema mimi nabatiza kwa maji, ni ushuhuda, lakini nawaambia kuna anayekuja atabatiza kwa Roho na moto. Na halafu kwa damu, kifo cha Yesu, kifo cha Yohana Mbatizaji, kifo cha Yohana Mbatizaji kinashuhudia kwamba what he is saying is true, na alichofanya yote msimamo wa ukweli, na Yesu pia amesimamia kwa damu. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yanamshuhudia Kristo kuwa ni Masiha, ni Kristo, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hivi vitu anavitaja ambavyo vitatukumbusha pia katika maisha yetu. Tutadaiwa kumshuhudia kwa hayo, kwa Roho, kwa maji na kwa damu, Ekaristi, kwa ubatizo, na katika hata tuseme kipaimara chetu, Roho. Kwa hiyo maneno haya ya Yohane anawakumbusha kwamba Yesu alishuhudiwa, ana mashahidi, na mashahidi hayo yanaonekana katika matukio katika maisha yake. Matukio yale hayakufanyika mchezo, yalikuwa ni magumu, lakini yalikuwepo ili kushuhudia kwamba yeye kweli ni Masiha. Kwa hiyo Yohane anasema ni witness, ni shuhuda kwa matukio yaliyotokea kwa Yohane Mbatizaji na katika maisha ya Yesu mwenyewe. Hata Yohane Mbatizaji alishuhudia hayo kwa kufa kwake. Alikufa kumshuhudia Kristo.
Alikuja kubatiza kumshuhudia Kristo, na Roho Mtakatifu ameshuka kumshuhudia huyo Kristo. Kwa hiyo Kristo ameshuhudiwa na mashahidi wakubwa sana ambao wanadai hata uhai na wamechukua uhai wa watu. Yohane amekufa kwa ajili hiyo. Kwa tuseme ni maana yake ni ushuhuda kwamba Yesu Kristo ni sio feki, ni kweli, ni mwana wa Mungu, na kwamba yeye ndiye waliokuwa wanamsubiri, ni Masia. Haya matukio haya yote yanashuhudia hilo. Yohana anataka kusema hayo, ashuhudiwa na Roho, akashuhudiwa kwa maji na akashuhudiwa kwa damu. Kwa hiyo Yohana angekimbia akasema mimi simjui mtu huyu, mambo yangekuwa tofauti. Angesema mimi ndio Kristo, mambo yangekuwa tofauti. Roho Mtakatifu asingeonyesha ukubwa wake na tena ushuhuda mkubwa sana kwa njia ya hua pale Yordani, mambo yangekuwa tofauti. Watu wangekuwa na wasiwasi, lakini sasa yeye amewachoma. Na mtu unakataa nini? Kitu ambacho huna control nacho kinashuhudia. Hakuna aliyekiita, hakuna mtu aliyemuita Roho Mtakatifu. Alishuka, hata yeye Yohana nafikiri alishtuka sana kuona, anasema ameona yeye Roho akimshukia yule, anakaa begani mwake, na sijui mwisho wake ulikuwa wapi. Aliondoka tena sijui, labda hivi. Hasemi mambo hayo, nasema si hayasemwi, na lazima useme hivyo. Usiye ukaongeza maneno yako, unajua alizama kwenye maji akafanya. Msiongeze. Wao hujasikia wahubiri wao, watu wa ajabu sana. Wana invent vitu ambavyo havipo. Kwenye mambo ya kimungu haya, kwepa kabisa, usiongeze mambo yako ya kienyeji. Wewe ukiri tu kwamba hayakusemwa, then you are safe. Sio ukasema unajua Roho Mtakatifu alimshukia kwanza, alikaa pale masaa 6. Wapi imeandikwa? So usiongeze vitu huko, watu wanatia chumvi, waonekana wana habari tofauti kabisa. Kwani kwepa hivyo. Nasikia mwalimu, siende kuongeza wanafunzi huko. Mmoja alikuja akasema, padri, nieleze hivi Roho Mtakatifu alikaa muda gani kwenye juu ya bega la Yesu? Sema kwa kweli mimi sijui. Mimi nimekiri sijui. Haikuandikwa mwanangu. Lakini mwalimu alikaa masaa 6. Wapi imeandikwa? Wewe unaongeza vitu gani? Asante sana. Nafikiri ilikuwa swali la mwisho la huyu aliyetuma maswali yake, na mshukuru tena, narudia. Sasa kuna maswali zaidi ndugu zangu. Hapa tumeelewana na vitu ambavyo tumezungumza kwa ujumla, na tunayo nusu saa. Labda kama kuna maswali zaidi. Yes, karibu mzee wetu. Pengine Yesu alibatiza. Alibatiza. Ndio, pengine. Pengine ndio. Yes. Kwa kutaka tu kushuhudia au kuendoze ubatizo wa Yohana. Je, ni sahihi kusema kwamba Yesu alivyobatizwa na Yohane alikuwa katika hiyo process ya kuendoze ubatizo, kwa sababu yeye alikuwa sio mkosefu, alikuwa hana dhambi, kulikuwa hakuna sababu ya yeye kubatizwa. Kwa hiyo je, ni sahihi kusema alikuwa na katika process ya kuendelea kuendoze ubatizo wa Yohana, ili watu tunakuja nyuma tutambue kwamba huu ni ubatizo halisi? Asante. Asante. Ni kweli unasema, you are right. Mimi ndio nilisema mwanzoni. Nilisema alithibitisha, endoze ni Kiswahili sijui ni nini. Ndio alithibitisha na kuridhia. Kuridhia maybe in that area inaweza kuwa more understandable. Manake watu walikuwa wanauliza, what does it mean? This is what John is doing. Yohani huyu anafanya mambo gani? Mbona? Lakini tuliambiwa na walimuuliza, unapobatiza wewe ndio Kristo? You see, they expected the Christ, the Masia atabatiza, atasafisha watu kwa kuandaa, because Masia katika
katika mawazo ya Wayahudi alikuwa na aje kwa kazi mbili kubwa. Masia ali ambaye angekuja alikuwa aje kuleta hukumu, na unaona Yohani maneno yake ni ya hukumu, sio ya toba. Ukisoma Injili ya Mathayo, maneno ya Yohani anasema ameshika chengo, miti na moto unawaka kule, atachoma watu. You see, those are not for calling people to repent, not at all, for judgment. Na kama hamtubu sasa hivi hali yenu mbaya, moto umewaka huko. So they were threatened. Lakini pia alikuwa na licha ya hukumu, ilikuwa Masia aje aanzishe asimamie ule ufalme wenyewe, awe mfalme na atawale mataifa ambayo hayakumwamini Mungu, yani Mungu baba yake. Ni adhabu na kwa exterminate, kuwamaliza. Ilikuwa ndio hivyo. Wayahudi walisema wapagani wote fagia, sisi tutatawala ulimwengu na taifa teule, na sisi ndio tutakaa, ndio wafalme kabisa ulimwengu huu, tutatawala kila sehemu. That was the concept they use Wayahudi. Sasa Yesu anakuja kuleta matatizo makubwa sana kwao, kwa sababu wao walitegemea sasa anakuja kuleta ule ufalme. That was the question. Na hawakuelewa sasa ufalme ni wao watawale, na Warumi waone cha mtemakuni, fagia yote. Extermination, maana extermination ni hakuna uhai kwa watu wengine. Kama wapagani wote wale ambao hawakumpokea Kristo, hawakumpokea Mungu, hawakupokea Torati, hao ni kumaliza, hawatakuwepo. Kwa hiyo ufalme utakuwa Wayahudi, Israeli. Halafu wale Waisraeli ambao hawakushika sheria na matatizo yao wataadhibiwa. Sasa kwa hiyo ndio picha waliokuwa nayo. Sasa Yohana anakuja anaanza kutangaza kitu kama mawazo ya hukumu. Sasa unataka kutuambia ufalme sasa ndio unakuja? Wewe ndio Masia? Utuambie sasa tungoje ufalme sasa na Warumi waondoke sasa wamalize? Sasa Yohana anakatwa kichwa tena. They were very much disappointed. Lakini Yohana naye anakwisha, wanamkatia kichwa kwa tena Herod. Kikaragosi cha Warumi. Hovyo kabisa. Sasa kwa hiyo ukweli ni kwamba Yesu alimwambia tufanye hivi kutimiza haki, lakini neno linalotumika mimi nisingelitafsiri haki, na nimesema mara kadhaa. Na natumia neno la Kiyunani na dikaiosune. Dikaiosune sio haki per se. Dikaios ni haki, lakini dikaiosune ni neno la ibada. Tutekeleze ibada ya kweli, dikaiosune. Kwa mfano kusali, kufunga, ile tunaambiwa sura ya 6 ya Mathayo juu ya zile ibada 3 kuu za tunazoambiwa Kwaresma. Kwanza kusali, kutoa zaka na kufunga. Hizo 3. Mkono wako wa kulia usione unachofanya huku. Tunaambiwa tukisali tujifungie chumbani. Halafu ni ile nyingine ni kutoa sadaka. Thank you. Kutoa sadaka, na hiyo na ukifunga upake mafuta, usionekane uso mrefu na jionyesha kwamba nimefunga. Hiyo umeshapata sifa zako, umemaliza. Hiyo ndio inaitwa dikaiosune. Kwa hiyo ibada safi, ibada ya kweli. Kwa hiyo Yesu anatumia neno hilo. Sasa anamwambia Yohana anamwambia, kwani unakuja kwangu? Mimi ndio ningekuja kwako. Anamwambia no. Let us do it. Tufanye and let us fulfill the righteousness. Na ndio inaitwa righteousness. Tutende ibada iliyo safi, hiyo ya kufanya. Unachofanya ibada safi. Sasa kwa kuja kubatizwa kwake ameendorse, amekubali na kuidhinisha kwamba unachofanya ni sawa. Watayarishe watu
kunipokea. Kwa hiyo Yohana anapata moyo, nafikiri sasa alipiga kelele zaidi kwa kuona hata sasa yule ambaye anamtaja anakuja kuendoze, sio kwamba alikuwa anastahili kumbatiza. Yohana anasema mimi ningebatizwa na wewe, lakini ninasema tufanye hivi kutekeleza ibada safi, righteousness. Na hiyo ndio alikuwa na. Kwa hiyo he was baptized to endorse righteousness. Ibada ya kweli ndio righteousness, ndio dikaisuni. Lakini pia tunaambiwa Yohani alikubali kufa na kuthibitisha hayo yote kwa sababu baadaye alikuwa na kama amepata matatizo kiimani, labda kiimani au ilikuwa shida gani, kwa sababu alipofungwa gerezani kule Jericho, sio Yerusalemu, alifungiwa Jericho, ambapo ilikuwa ni makao makuu ya Herode wakati wa sama. Kwa hiyo sio sama, wakati wa winter, kwa alienda pale ndio kwa alifungiwa kule. Sasa alipokuwa kule gerezani, wanafunzi wake walikuwa wanamwendea mara kwa mara labda hata kusikiza mafundisho na kusikia hali yake, labda kumpelekea hata chochote. Lakini Herode alikuwa anamtunza, maana tunasikia Herode alikuwa anamuogopa sana, na alikuwa hata kufurahia maneno yake. Herode ilikuwa janja sana, lilikuwa linakaa pembeni. Mtu aliyekuwa na bitterness, chuki kubwa, alikuwa yule mke wake. Huyu ndiye alisema namtafuta nafasi tu ammalize. Basi ndio ilikuwa. Sasa tunasikia Yohane anawatuma wanafunzi wake, hebu nendeni mkamuulize ni yeye. Hilo swali tulishaulizwa hapa, au tumsubiri mwingine? Kwa nini alikuwa na wasiwasi au vipi? Ndio, pengine alikuwa na wasiwasi. Hiyo nasema pengine, watu wasikie maneno hayo. Pengine alikuwa na wasiwasi kwa sababu Yesu alihubiri tofauti na yeye. Yesu alikuja akawaambia, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu unakaribia. Sio kama umefika, umekaribia, ingizo. Halafu nasema tubuni na kuamini. Halafu licha hiyo kuagiza tubuni is not so much different from what John was saying, kwamba tutubu, hukumu imekuja. Jesus did not talk about judgment. No, he did not threaten people. Instead, he was welcoming the sinners, prostitutes, tax collectors, all of them. Anaenda kula nao. What kind of is this? So John might have suspected there was something wrong about it. Au mimi nimekosea, huyu sio bwana, huyu amekuja kunimalizia hapa, ameharibu sifa yangu na kazi yangu, au ni yeye? Pengine nasema pengine alikuwa na wasiwasi kutokana na kile Yesu alichofanya na kile alichofundisha, talking about repentance. Yes, just shuv, kurudi, repent. Akashangaza, ametanuia tena saa ngapi? Na ndio tunafikiria vitu vinaenda haraka. You know, he was telling that he's holding the shaft, yaani manake anashika chengo kule na anamaliza, moto na waka tayari. Kwa hiyo yeye alikuwa na mambo ya haraka. Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili, na waambia nyinyi njoni kwangu nao uteseka. Sasa mnagani tena? Nawaambia heri wenye njaa. Sasa huyu anahubiri kitu gani? Kampa matatizo compromise these things. Akatuma watu, hiyo ni maybe sababu moja. Sababu ya pili, Yohani unajua alikuwa sio watu hao wametumwa na Mungu eti, na alitaka kuwathibitishia wanafunzi wake kwamba ingawa mafundisho ya Yohani yanaonekana yanatofautiana na mimi,
mimi nakubaliana nayo. Hebu nendee mkamuulize, mpate uthibitisho. Nawaambia ni yeye, mkathibitishe, mwende msikilize. Wande wakaenda, kuna hiyo mbili, na wakaenda pale. Kinachothibitisha hayo ninayosema haya sasa, hiyo perspective number 2 ya pili, ni kule namna Yesu alivyowajibu. Aliwaambia kwanza, aliwaacha wakae labda siku 2-3 na yeye. Akakaa, wakaona watu wanaponywa, wa mabubu wanazungumza, na vipofu wanaona, na viwete wanatembea, na wenye ukoma wanasafishwa, wanakuwa safi. Akaambia nendeni, hakuambia maneno mengine, nendeni mumweleze Yohana mnachokiona, kwamba mimi ndio mwenyewe na hakukosea. Kwa hiyo Yohana alivyowatuma, anataka muone ninachofanya, na nyinyi wenyewe mwe mashahidi, mwende kumthibitisha kwamba kwa kweli yule mtu mzee anafanya kuliko wewe uliofanya wewe. Yule kila mtu anamkimbilia, wewe ulikuwa hujafanya chochote kwa kweli. Na walipokwenda, we don't hear about the outcome. Hatusikii reaction ya Yohana. Pengine waliporudi wakakuta Yohana ameshapelekewa kichwa, wakakuta kichwa juu ya barazani, labda I don't know what will happen. Lakini Yohana alikuwa very intelligent. As I said, he was a messenger of God. Na kwa hiyo alikuwa na kama kuwathibitishia, nendeni. Sio kwamba ni doubt. It's not that he doubted, but he wanted them to understand better what he was talking about. Kwa hiyo aliwaambia, hebu nendeni kwake mumuulize ni yeye au tusubiri mwingine. Akijua kwamba ni yeye, you can do that. Unapokuwa na watoto, sio kila kitu kuwaeleza kila kitu na kujidai wewe unajua kila kitu. Hapana, give them a test. Nawaambia watoto, hebu fanyeni zoezi hili. Wote ni walimu na wengi hapa, wengi ni wasomi hapa. Unamwambia hebu fanya hili, unamwachia a question fulani au kitu fulani, mwambie kifanye. Ana discover mwenyewe. Na that's what John was doing. Anawatuma wanafunzi wake, anamwambia hebu nendeni mkaone anacho, msikilize na muone. Na Yesu hakuambia maneno mengine. Baada ya kukaa naye wao siku 2-3, akamwambia ni sasa rudini mkamwambie Yohana kile mlichoona na kusikia. Nafikiri Yohana alitulia sasa, akasema huyu ndio yeye kabisa. Kama watu wote wanamkimbilia, watu walio maskini, kumbe amekuja kutuinua sisi, basi ndio huyo. Na ndio akaendoze, labda akathibitisha, akawaambia Yohana, unataka kumfuata, nenda haraka sana, uanze na yeye huko, mimi hali yangu imekwisha, ndio nakata kamba hiyo, mwende. Kwa hiyo haya ni mambo ya uthibitisho, ndio process ilivyo. Sawa? Na sijui kama nimejibu swali. Karibu Prof, karibu. Hilo la mwisho ambalo umelizungumzia sasa hivi, mimi nafikiria, yani kwa akili zangu za kawaida, nafikiria hiyo perspective ya pili ni zaidi ya Yohana, ya kwamba alikuwa anataka tu kuwajaribu kuwafundisha wale wafuasi wake waende, yani kuhakikisha. Kwa sababu nadhani Yohana alitumia akili sana, na nadhani alikuwa anamfahamu Yesu zaidi, kwa sababu tukikumbuka wakati ule Bikira Maria anaenda kumsalimia Elizabeth, kitu kilitendeka. Akasema kitoto kichanga kimeruka tumboni. Kwa hiyo hawa watu wawili walishafahamiana tangu walivyokuwa tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo nafikiria ni kwamba alitaka tu kuthibitisha kama ulivyosema, hiyo perspective ya pili. Ndio. Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi. Lakini swali langu hasa la msingi linaenda kwenye ubatizo. Ndio. Wiki hii, na kwa kawaida kabisa, swali la kawaida, sio kwenye Biblia. Wiki hii tunaambiwa tunaombea umoja wa Kristo, lakini tunaona kwamba tunabatizwa katika makanisa mbalimbali, na kuna wakati mtu wa KKT anataka kuja kwenye Ukatoliki, au mtu Mwanglikana
anataka kuja kwenye Ukatoliki, lakini tumeambiwa kwamba kama tunaamini kwamba katika ubatizo wowote ule wa Mkristo Roho Mtakatifu anashuka, je, inakuwaje? Je, inakuwa ni lazima mKKT anapotaka kuingia Ukatoliki abatizwe na apewe kipaimara kwenye Ukatoliki, au ni kwa sababu tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ni huyo huyo, kama alipata kipaimara huku KKT, huku anaenda tu kuthibitishwa kwamba yeye ni Mkristo, lakini atafata taratibu sasa za Kikatoliki. Sielewi nini kinatendeka hapa, kama mtu anahama kutoka kanisa la Ukristo huu akaenda kanisa la Ukristo mwingine. Na hapa siongelei yale makanisa ya kilokole, naongelea labda zaidi KKT, Anglikana na mingine. Asante. Asante. Kwa kweli nafikiri hata wale wa seminari wakubwa hapa washemasi wanaweza kujibu hilo, kwa sababu nyewe mnabatiza tayari na kufanya ukifupi. Kwa kweli wanaohama kutoka madhehebu yale makubwa, wa Lutheri, wa Anglikana, waliokwisha kubatizwa kwa formula ya ile ambayo imetolewa na kanisa toka zamani, manake ile ya kutoka Injili ya Yohane ya Mathayo, ubatizo na kubatiza fulani, kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na anabatizwa kwa nia ya kumfuata Kristo, ile nia, na kama kanisa linavyoagiza. Wanarudia hayo. Hawa hawarudii, hatuwezi kurudia ubatizo. Ubatizo haurudiwi. Kama mfano nikutane na Mwanglikana, Mlutheri, sijui hawa Pentekosto, mimi siwezi kurudia ubatizo. Tunaweza kuongeza tuseme sakramenti ya kipaimara, kwa sababu hawana, wanaweza kupata kipaimara tena au. Lakini pia kama kwa mfano hawakupaka mafuta, kuna mambo ambayo hayakufanyika ambayo ni tofauti, lakini kwa kweli nadhani wale ubatizo huo wanaoupata, kwa mfano tunaweza kubatiza watu kwenye ajali na nini, tunaobatiza kwa haraka haraka, kama kwa wakati hatari ya kifo hospitalini, tunabatiza, hatuna mafuta, hatuna nini. Au mtoto, hata wewe unaweza kubatiza, unakwenda kumsaidia mama anayejifungua, sasa mtoto yuko hatarini, unambatiza. Yule mtoto akasurvive, akaishi tena. Yule mtoto haji kubatizwa tena, anapakwa tu mafuta yale. Umeona? Kwa hiyo hauwezi kurudia tena Ana na kubatiza au Yohani na kubatiza. Hapana, ile fomu ubatizo wale ukiwa ni wa kudumu, is a permanent sacrament, na haurudiwi. Kwa hiyo na haufutiki. Kwa hiyo wale madhehebu ambayo yana ubatizo halali, unaotumia formula ya Kikristo ambayo Kristo ametuagiza tubatizeje, hao ubatizo huo haurudiwi. Pengine kwa neno la pembeni unaboreshwa, na kuna zile ibada ambazo hazikufanyika kutimiliza. Thank you very much. Kutimiliza. Lakini wengine ambao kwa mfano ambao sio hawaeleweki, kwa mfano hawa wa Jehovah Witness, sio ubatizo, hawana ubatizo. Kwa hiyo kutoka Jehovah Witness huko tunakubatiza, una batizo na tofauti. Kwa hiyo ni kama dhehebu analotoka ni dhehebu linalofahamika na linalofuata utaratibu uliofuatwa na kanisa toka awali, yaani kule kubatizwa kwa formula ile aliyotupa Kristo mwenyewe. Hao sasa zile utimilisho wa mambo ambayo hayakufanyika yanafanyika baadaye. Ndio hayo naweza kusema. Yes please.
nina mfano mdogo kwa uliosema, na ndugu yetu mmoja wakati anazaliwa alikuwa katika hatari ya kifo. Bibi na baba wakambatiza yule mtoto akaitwa Robert. Baadaye akabatizwa tena akaitwa Peter. Sasa labda hamkusema kwamba alishabatizwa? Sina hakika kwa sababu mimi nilikuwa kidogo ni kadogo sana. Sijui kwa kwaje. Asante. Haya yanafanyika makosa, si sahihi. Kwa kweli ubatizo wake wa kwanza walibatizwa na kaka zake au ndugu zake au jamii yake, ni ubatizo halali ambao ungetimilizwa kwa kuweka mafuta, labda kwa mishumaa na mambo mengine ambayo ibada tunazofanya sio Katoliki angekuja kutimiliza. Lakini ubatizo tayari ni mbatizo na haingetakiwa kurudia ubatizo. Urudi bwana. So I don't know what happened there. Na paroko hakuuliza ulipata wapi hilo jina Robert, angeuliza. Sasa sijui wazazi nao walikuwa wamekufa au vipi, siele. Na hawakumwambia paroko kwamba huyu tulimbatiza sisi. Basi hapo ni, lakini don't do that if you happen to have such an incident. Kama kwenda kwa mfano umeenda kusaidia, unakuta hatari na mtu anapiga kelele naomba ubatizo na unambatiza wewe, keep that in your memory na uende kuinform wahusika. Hata ikiwezekana naenda mahali kwa paroko, mahali ambapo ni official, unasema I baptize this person na hata jina lake ni fulani, unaandika tu note, unampelekea paroko muhusika pale alipotokea, kwa sababu hao wanaandika kumbukumbu hizi, na hata akifunga ndoa hao watakufanya nini, wanapeleka huko atakakokuwa. Kwa hiyo inamsaidia kukamilisha, kutimiliza au kutimiliza ile ibada ya ubatizo na baadaye hata kupokea sakramenti nyingine. Lakini kwa kweli ni kinyume kabisa na mapokeo kwenda kubatiza mara ya pili. Labda kama kuna doubt kubwa, na tunasema kama hujabatizwa tunaanza na condition ya kama mfano wengi waliokufa vitani, mambo ya hatari, au na watu walijua kwamba naitwa fulani na anatumia jina la Kikristo, au wengi walikuwa watumwa wakati ule wanapakiwa kwenye mangalao huko na terrible life, wanamsikia anamuita tu Raymond au John au Peter, vipi bana ni, lakini hawajui kama batizo, labda is only nickname or something. Wanawabatiza walikuwa na batiza on conditional baptism. Fulani kama hujabatizwa na kubatiza, mfano John au Andrea au nani fulani, kama hujabatizwa na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa condition. Kwa hiyo sasa paroko bila kuuliza, labda aliona ni mdogo sana, kwa hiyo hajabatizwa, kumbe wameshambatiza. Perhaps hiyo sio makosa, lakini ni sio utaratibu. Hicho sio dhambi ya mauti lakini kanisa halipendi hiyo, kwa sababu ni kinyume cha utaratibu. Labda tuende kwa mwalimu hapa kwanza. Yes. Faza, ni sawa, mafundisho yako ni sahihi kabisa. Atumbatize mtu mara mbili kwa sababu sakramenti ya ubatizo inamtia mtu alama isiyofutika. Ndio maana haturudii. Sawa. Mimi naomba unieleweshe kidogo, maana umesema nyaraka za Paulo ziliandikwa kabla ya Injili. Hapo naomba kidogo. Wale wenzangu wajua, nijibu hili kwanza. Ni kweli, unajua Paulo alianza kuandika mwaka 50, 49, 50, 51 mpaka akaendelea mpaka waraka wa mwisho alioandika labda kwa Warumi na zile barua za kina Timotheo, kama ni ama Timotheo na Tito, na pia hata Filemon, nyaraka zile ndogo ndogo za mwisho.
zile andika mwisho wake wa kuandika mwaka 64, 65. Lakini alianza mwaka wa 51 waraka huu wa Wathesalonike na wengine. Injili ya Yohana ilikuja kuandikwa miaka ya Yohana. Injili ya Marko ambayo ni ya kwanza imekuja kuandikwa mwaka 60 na kuendelea. Unaona? Kwa hiyo injili hizi na ndio ya kwanza Marko aliandika akiwa huko Roma au Alexandria. Kwa hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili imekuja kuandikwa kwenye mwaka ya 70. Mathayo au Luka. Marko na Luka miaka 80. Yaani kuanzia 70 mpaka 80. Halafu Yohane miaka 90 na kuendelea. Tayari imeshapita miaka 40. Paulo aanze kuandika miaka 40 ndio Yohana kuja kuandika. So you can see, unaweza kuona tofauti kubwa. Na kwa hiyo nyaraka za Paulo tunazichukulia kwa uzito unaostahili. Na ndio maana naitwa kama naweka kwenye mabana ni mwanzilishi wa pili wa Ukristo Paulo. Hakuna siku ambapo hatusomi Paulo. Haiwezekani. Kwa sababu theluthi moja ya New Testament, Agano Jipya ni Paulo. Kweli, Paulo ameandika sana. Injili ya Yohane ina sura 14, Paulo 16, tena ndogo sana. Lakini Paulo ina mpaka 16, mfano waraka kwa Rumi 16. Korinto wa kwanza 16, 15, 16. Kazi nzito hizo. Na kwa hiyo ni ameshiriki kwa namna pekee katika ukuaji wa Ukristo. Ni mwamba wa Ukristo. Hiyo ni ukweli. Na hayo anayosema ni mazito kiasi kwamba unashangaa alipata wapi. Na kwa kweli anaposema alienda mpaka mbingu ya 3 na mambo mengine hawezi kuyasema, sijui kama alikutana na Mungu mwenyewe, msielewi Paulo huyu. Na kweli, na alafu anatuambia kabisa kwamba mimi sikwenda kufundishwa na mtu yoyote. Na alienda miaka 3 jangwani, alikuwa anakula wapi, anafanya nini huko? Miaka 3 kama mitume walivyokuwa na Yesu, 3 years. He also went to the desert wa Arabia, na anatuandikia barua yake wa Galatia. Anasema nilikuwa jangwani Arabia miaka 3. Alikuwa anakaa na nani? Kwa nani? What was he doing there? He doesn't tell. Na usimtu asiyekasema Paulo alikuwa anakwenda kula huko na nini. Huu ni nyongeza zako, uache. Usiongeze kitu. Usema tu hatujui. Mimi sijui alikuwa anafanya nini. Lakini anatuambia sikufundishwa na yeyote. Lakini mambo anayosema hayapingani na Yesu. Lakini anafafanua kwa nguvu nyingine. Hayo mimi nimesoma sana Paulo, kwa kweli nakaa humbly nikiangalia tu hivi nasema selewi huyu ni roho naongea tu. Basi haya. Sasa tunaenda kwa Mama Devota, unasemaje? Watu ambao wanabatizwa kwenye hatari ni kwamba ni tayari kubatizwa moja kwa moja, hawaji tena kubatizwa na padri. Yaani hiko haliko wazi kwamba alibatizwa kwenye hatari na nani. Kama ni mtu wa kawaida mlei, sisi unajua kwamba mtu anabatizwa labda na shemasi au padri, na sasa anabatizwa. Sawa, amebatizwa, lakini tunatia uzito kwenye nini? Kusema kwamba alibatizwa na shemasi au padri. Asante. Lakini unajua, nasema tu, unajua hata Muislamu anaweza kubatiza. Mradi abatize kwa nia na maneno yanayotumika na kanisa. Kwa nia ya kwamba huyu ameomba ubatizo awe Mkristo. Muislamu anaweza kubatiza any person. Na pia atumie maneno yanayoagizwa na kanisa.
fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwenda zako. Amemaliza. Lakini sasa kwa utaratibu ilitakiwa tutoe taarifa kwa wahusika, yani wahusika ni maparoko au mapadre wa sehemu husika, kwamba mmebatiza mtu wa wapi fulani, mmempa jina gani, unaandika tarehe ngapi, ilikuwaje, ni katika hatari ya kifo au tarehe fulani, na ameomba. Okay, ameomba, because you don't simply go there and baptize. Hapana, lazima aombe, au watu wahusika wale walio close naye wanasema huyu alikuwa anaomba ubatizo, wana basi mnabatiza. Sasa unaandika taarifa hizo, unapeleka kwa wahusika. Sasa sio kukaa nazo kwa siri. Ubatizo sio swali, ni sakramenti, na sakramenti inafanyika in public, ndio inaitwa liturujia public. Kwa hiyo ukifanya tendo la namna hiyo au kitu cha namna hiyo, ni afadhali, na nyinyi mnaosoma namna hii, nyinyi maexpert wa neno la Mungu kweli, muende mkawaeleze wengine kwamba ukifanya tendo hili utoe taarifa ili ziandikwe kwenye kitabu cha ubatizo, na halafu kama kuna sakramenti zinazofuata ijulikane. Sasa tunawaacha maparoko au lino, na labda yule anayebatizwa ndio aseme mimi nilibatizwa, kwani alitambua. Kwa hiyo sisi tuchukue jukumu, wale wanaosaidia, na ni neema za ajabu. Ukifanya tukio hilo, I think you will receive more than you think. Neema za pekee kabisa. Ukimsaidia mtu, huyo ni mwombezi wako. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tutoe taarifa, ni sifa kubwa kwa Mungu. Yes, ulikuwa unasema kitu. Kuna basi tumemaliza nafikiri. Kuna taarifa nyingine kuhusu mambo yetu, mtaratibu wetu tupate? Ndio. Yes.